Kwa majina, mimi ninaitwa Pastor Ruguri. Na tuko hapa leo katika eneo linaitwa Cigiiria Ngiri. Cigiiria Ngiri ni neno la kupendeza sana. Jina la ajabu. Na tumekuja hapa tukiwa katikati ya mizururu ya mikutano ya injili ambayo inazunguka katika eneo hili la Tharaka yote kwa kipindi cha majuma mawili. Leo tulichagua kuja hapa Cigiiria Ngiri kwa sababu ni mojawapo ya vituo vitatu upande huu ambavyo vitakuwa na hiyo mikutano kwa haya majina majuma mawili ambayo nimetaja. Nimekuwa na interest kubwa sana katika eneo hili la Cigiiria Ngiri kwa sababu nimeambiwa eneo hili tuko na kanisa hapa. Na katika programu ya kanisa letu dunia kote tuna huu mfumo wa kufungua makanisa katika maeneo yote yale ambayo hayana makanisa. Tukaambiwa eneo hili ni eneo zuri, liko na watu wazuri sana. Lakini wamekaa katika giza ya kujua ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa Biblia na ujumbe wa kweli. Of course watu wamedanganywa wengi na mafundisho mengi yanayotembea duniani kote yasiyo ya kweli. Watu wana biashara tu ya kucheza na mioyo ya watu. Alafu na sisi tunajua kama Waadventista wa Sabato katika ulimwengu. Na tunawoga kabisa sisi kwa sababu tunajua ukweli wa Mungu ni ukweli wa Mungu. Tunajua watu wengi wanakaa na wanaishi katika giza. Alafu tunaelewa kulingana na hali yote ya ulimwengu vile tunaona siku hizi. Kurundi kwa Yesu Kristo mwokozi wa ulimwengu kumekaribia sana. Na hakuna bahati kama watu hawajajua kweli watapotea tu. Wale wataisikia waikatae watapotea. Wale watakutwa na kule kurundi na hawajajua kitu basi sijui nao vile itakuwa. Sasa sisi tukasikia jukumu mioyoni mwetu ya kufikia maeneo yote yote yale tutaweza. Na tumetuma wajumbe wa Mungu, wahubiri wa injili, waende katika maeneo tofauti tofauti. Na hata hapa hapa tuko na wahubiri wetu ambao ndio tumetuma na wanaendelea na kutoa huduma hiyo ya kujulisha watu kweli ya Mungu. Sasa tumekuja kuwaona na kuwapa moyo na pia kuwaona watu wa eneo hili na tuone vile walivyo na wajue tunawapenda tena sana. Na tunawatakia ukweli kwa ukweli wapate uzima wa milele kwa sababu ni ndugu zetu na ni dada zetu. Sasa hili eneo vile mnavyoliona mahali hapa tumesimama. Tumesimama katika ukingo wa mto mkubwa sana hapa katika nchi ya Kenya. Mto huu unaitwa Tana River au mto Tana ambao umewagawanya katika eneo hili katikati ya watu wa Tharaka na watu wa Ukambani. Sasa ngambo ile nyingine kule ni Ukambani. Ukivuka tu mto hivi unakanyaga Ukambani. Hawa watu ni majirani wa ndugu zao Ukambani. Na ni eneo zuri. Mazingira ya hapa ni ya kupendeza sana. Watu wenyewe nao ni watu wa kupendeza sana. Na ni watu wasikifu. Tumekuwa na mkutano pale chini ya miti. Tumewatolea ushuhuda tuliokuwa nao. Tukawaeleza sababu ya kuja kwetu hapa ambako ni kuwatia nguvu watu wa Mungu katika vituo vyote ambavyo mikutano hii inaendelea. Mtu anaweza kaniuliza, Pastor, ni kitu gani kweli kinakusumbua maana wewe ofisi yako iko huko Nairobi? Kwa sababu gani usikae Nairobi? Mbona unakuja kuja huku kwenye pori, maeneo yasiyo na barabara nzuri? Kwanza ile barabara tumepitia ilikuwa barabara ya aina yake, ngumu sana kupita.
Hata ukiwa na magari yale makubwa yanaitwa four wheel ni lazima utakuwa na shinda pia. Lakini tumekuja kwa sababu kuna kitu kinasukuma mioyo yetu. Tuna upendo mkubwa sana wa watu wa Mungu. Na watu wa hapa Cigiiria Ngiri wangejua hiyo. Maana upendo ambao tuko nao ni ule uliokuwa na mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekuwa anatembelea watu katika maeneo ya kwao. Alipanda milima, akateremka mabondeni. Na sisi leo tulifanya hivyo hivyo. Na hatukuona ugumu kwa sababu tunajua faida iliyoko kwa wale ambao watausikia ushuhuda wetu. So mimi kitu kinacho nisukuma moyoni mwangu na Mama Ruguli tukiwa pamoja ni kufikia watu ambao uwezo wao ni mdogo. Kama pale tuliketi leo inaonyesha wazi watu waona uwezo mwingi. Kujenga kanisa ni shinda. Na tunazungumza na watu wa Maranatha International ambao nao ni wageni wetu hapa katika division hii. Tuliwalika miaka kadhaa iliyopita, walikuwa wanafanya kazi katika maeneo mengine mengi mbali sana. Nilikutana nao kule mbali zaidi katika viziwa vya Pacific katika inchi moja inaitwa Dominican Republic. Ndio tulikutana nao, tukajenga kanisa pale, nikaona vile wanavyojenga. Na hapo na mimi nikawaalika, nikamwambia waje katika division yangu, waje wafanye kazi. Na walikuja na tumekaa nao hapa muda mrefu. Wamejenga makanisa, wametusaidia na wakimaliza kufanya mpaka sehemu ile wanafanya, na sisi tunatafuta akili na misaada kwa ndugu zetu na familia ya Pasaruguri. Niko na wasichana ambao wanafanya kazi, niko na kijana ambaye anafanya kazi, na nimewafundisha wote ya kwamba tushikaneni mikono. Hakuna haja ya kuweka akiba hapa duniani na kesho yote imepotea. Afadhali tufanyie Mungu wetu kazi, tukijengea au tukisaidia kujengea watu makanisa, hiyo ni kuweka hazina mbinguni, na tunajua tutakuta mibaraka wakati ukija. Na mimi naomba ombi ya kwamba watu wa Cigiiria Ngiri wamkubali Yesu, wakubali imani ya Biblia, tuunganeni sisi pamoja. Wale watakaofurahia kubatizwa katika ushirika wa kanisa la Adventista wa Sabato, tutakuwa kitu kimoja na tutakuwa tunasaidiana pamoja kuwajulisha habari hii njema wale ambao bado hawajajua. Na watu wa Maranatha watakuja hapa kesho pale tumepata kiwanja, na wataweka hiyo frame ya kanisa. Na wakimaliza, mimi pamoja na ndugu zangu niko hapa hata na Pastor Marundu ambaye ni katibu mkuu wa union yetu ya kanisa ya mashariki ya Kenya, naye ameshika moto sana siku hizi, amependezwa sana na hii kazi, na tumeungana pamoja. Hata nikiwa na shughuli nyingi, natembea inchi hizi na zile, yeye anabaki hapa anazungumza na watu wa Maranatha mpaka anawaonyesha list ya sehemu zile tumechagua ambazo ziko na nindi kubwa ambao watajenga hiyo kanisa. Sasa hii ni moja wapo. Kwa hivyo akimaliza kujenga hiyo vile wanavyofanya, na sisi tutafuata nyuma vile Mungu wetu atatuweshesha. Na hii tungejua ni mibaraka mikubwa ya Mungu. Mtu akisaidia kujenga kanisa ni kujenga nyumba ya Mungu. Uwezo ukajenga nyumba ya Mungu ukakosa baraka kubwa. Kwa hivyo kila mtu apendaye tunaungana pamoja. Alafu hawa watu wa Mungu wanapata mahali pazuri pa kuketi chini ya mti, sio mahali, kwa sababu pale kukinyesha basi huwezi kuendelea pale. Kwa hivyo ni hilo, na ningependa watu wote wa Mungu washirikiane nasi katika maombi mengi mpaka tusifanye tu Cigiiria Ngiri, lakini tuweze kuwafikia maeneo yote yaliyo na haja ya msaada kama vile hapa mahali panapoitwa Cigiiria Ngiri. Mungu awabariki sana. Ninapendezwa na kumfanyia Mungu wangu kazi. Sijui wewe unaonaje katika maisha yako. Alafu maisha yetu ni mafupi tu. Naomba kila mmoja ajue ana siku nyingi sana katika dunia hii.
mfanyie Mungu maisha ya sandaka. Jitoe wewe mwenyewe kama sandaka. Mungu akikupatia kitu, mkumbuke yeye. Umpe sandaka. Ukisaidia kujenga kanisa kama hivyo, tunavyosema, ile ni baraka yako mirele yote. Na ninasema amina kwa mambo hayo. Amen.